Yes. Medical Center. Mabodi yako tayari? Brother, karibu ongea kwa jamani. Second out of the ring. Boxing. King of the ring. Mawe. Vyuma. Showtime. Round ya kwanza. Sio mke wako, msimkumbatie huyo, sio mke wako huyo. Piga. Safia pop jaze. Stop. Apia apige ngumi hazina afya, apige ngumi nzito. Neka ndefu. Dokta tunakuomba pale pale jirani kwa mama sana. Studio tunaona muziki kidogo wakati wa mafunzo. Studio love and others. Shusha muziki sana. Mpambano kwa taarifa nilionayo hapa. Nasubiri majibu majaji. Studio naomba muziki basi tafadhali, kati nasubiri majibu kwa majaji tafadhali. Studio, come on, can you pull up your hand please? Just show up, speed up. Ongea na speed kidogo basi DJ. DJ unazengua na kutimua kazi. Ongea na sauti. Yes, showtime studio. Now, katika mpambano wa raundi ya kwanza, I mean kuna winning by technical knockout. Dakika ya kwanza na sekunde 15, raundi ya kwanza. Winner from blue corner. Noel Joe ndio mshindi wa technical knockout raundi ya kwanza, dakika 1 na sekunde 15. Yes. Studio, tunaomba muziki tafadhali. Tunakwenda break fupi. We'll be back after the break.